Inua imani yako, tuingie kwenye maombi ya kuombea mwezi wa 12. Ni muhimu sana kuombea mwezi wa 12 kwa sababu umebeba hitimisho la miezi yote. Katika ulimwengu wa roho, mwisho wa mwaka ni kipindi ambacho nguvu za kiroho huwa zinahitaji kupokea sadaka, na ni wakati ambao maagano yanahitimishwa ili kuanzisha agano jipya. Kwa hiyo wakati kama huu tunahitaji kujikabidhi mikononi mwa Mungu, kwa sababu ufalme wa giza unafanya makafara mengi. Ni wakati ambao ufalme wa giza unauisha mikataba na maagano. Kwa hiyo utakuta nyakati kama hizi za mwisho wa mwaka kuna taarifa nyingi za mauti, kuna taarifa nyingi za ajali na matukio mengi ambayo katika hali ya kawaida ni matukio ya kushangaza na kusisimua. Hivyo tunahitaji kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Kumbuka, shetani ni kama simba ungurumaye, anazunguka huku na huku akitafuta mtu ammeze. Ninamuomba Mungu wewe akuhifadhi ukiwa hai, wewe akutunze ukaumalize mwaka vizuri. Aitunze familia yako, atunze watu wa karibu yako na watu ambao unatamani Mungu aweze kuwasaidia muweze kumaliza mwaka salama na kuanza mwaka mpya salama. Ni muhimu sana kuombea mwezi wa 12. Kama kuna miezi migumu, basi ni miezi ya mwisho wa mwaka. Mpendwa, usipuuze. Shetani amejiandaa kuchukua na kufanya makafara makubwa. Adui anajiandaa kumwaga damu. Adui anajiandaa kufanya matukio mengi mabaya. Unaoyaona na unaoyasikia wakati kama huu ni wakati ambao shetani anauchochea ili damu zimwagike, ili damu za wengi zipatikane, makafara makubwa yafanyike. Ukiwa kama ni mtu ambaye unamwamini Mungu, unahitaji kuomba. Unahitaji kujikabidhi mikononi mwa Mungu, kwa sababu shetani anatafuta ni nani atakayeanguka mikononi mwake, ni kafara ipi itakayoanguka mikononi mwake. Roho ya mauti inafanya kazi, roho za uharibifu zinafanya kazi, roho za machukizo na mambo mengi mabaya ni wakati ambao yanafanya kazi. Wakati kama huu wa mwisho wa mwaka, usiende mahali popote ambapo unajua ni safari ndefu bila kuomba. Usifanye jambo lolote ambalo unaona ni jambo linaloweza kugusa maisha watu wengi bila kufanya maombi. Unapotoka na unaporudi salama, fanya maombi, mshukuru Mungu. Unapoanza safari zako, muombe Mungu akutangulie. Omba ulinzi wa malaika wa Bwana waweze kukusimamia na waweze kukuvusha salama. Tunahitaji kumuita Mungu katika kipindi kama hiki. Tunahitaji kumwambia Mungu, tunaomba utusaidie, tunaomba ututetee. Kwa sababu kama hatujamuomba Mungu na kumuita, ni ngumu Mungu kuonekana kwetu. Maana anasema kwamba niiteni maadamu napatikana. Tumtafute maadamu anapatikana. Tumuite maadamu yu karibu. Kwa hiyo Mungu yupo karibu, lakini anahitaji tumuite. Anahitaji ushirika na sisi. Jitie nguvu. Mwambie Mungu na kuomba, mwisho wa mwaka usiwezi kumaliza bila wewe. Nahitaji neema yako. Wako watu ambao tulianza nao vizuri, leo hii hatuko nao tena. Wakati mwingine na mimi nimepokea taarifa za watu ambao nilikuwa ninawaamini na wafahamu na wafurahia, napokea taarifa kwamba wamefariki. Moyo wangu umeugua. Nikakumbushwa ya kwamba tunahitaji kuomba. Haina maana kwamba tunaogopa kufa, lakini kipindi kama hiki shetani huwa anafanya kampeni na huwa anachukua damu za watu na huwa anafanya uharibifu mwingi. Si tu kwa habari ya mauti, lakini pia hata kwa habari ya vitu vyetu. Adui mara nyingi anaweza kuvuruga vitu ili umalize mwaka vibaya. Akakuletea tukio fulani ambalo litakufanya mwaka umalize vibaya na uanze vibaya. Kumbuka, mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka kunatengeneza mwaka mzima utakuwaje kwenye maisha yako. Ukiumaliza mwaka vibaya, manake mwaka wote utakuwa hivyo. Ukianza mwaka vibaya, manake mwaka wote utakuwa hivyo, kwa sababu hayo ni malango ya kufungia mwaka na ni malango ya kufungulia mwaka. Kwa tunamhitaji Mungu sana. Tunahitaji Mungu atusaidie. Wewe mwana maombi, endelea kuomba. Kabidhi familia yako, kabidhi watu wa karibu yako, kabidhi watu ambao unaona Mungu aweze kuwalinda. Waweke tu mikononi mwa Mungu. Usinyamaze kimya. Endelea kuomba, endelea kulitia jina la Bwana wa majeshi ili aweze kusimama pamoja nasi. Ombea taifa letu, ombea vitu vyetu, ombea familia zetu. Tumuombe tu Mungu aweze kutusaidia. Basi ikiwa unaamini katika maombi, inua imani yako sasa, tuingie kwenye maombi. Mungu, tunakushukuru, asante kwa kibali. Ni wakati Bwana tunatubu. Huenda tulikukosea tangu Januari hata sasa Bwana Disemba. Tumefanya makosa mengi ambayo mengine yakufurahishi kabisa. Tumekuja Bwana kutengeneza na wewe. Tunaomba Bwana rehema zako, msamaha wako. Mengine tumejihesabia haki, mengine tumefanya kwa siri bila watu kutuona na tukaona kwamba tuko salama, lakini kumbe Mungu unatuona, kumbe Mungu unatuelewa. Mungu, tumeshuka mbele zako. Yako mengi ya aibu ambayo tumeyafanya, yako mengi ya aibu ambayo tumeyatenda kwa kufikiri, kuwaza, kutenda na mengineyo Bwana, na kwenda mahali ambapo hapakuwa panafaa sisi kwenda, tukaenda hata kama ni kwa kujificha. Mungu, tunaomba
tunaomba rehema. Yuko mtu mmoja ananisikia wakati anasikia hatia ndani ya moyo wake, kuna jambo alikukosea. Baba, naomba kupitia hayo yote asimalize vibaya, mpe neema nyingine tena. Yuko mwingine Bwana alifanya matukio mengi ya aibu, yuko mwingine Bwana alifanya vitu vingi visivyofaa. Naomba Mungu rehema zako, naomba Mungu huruma yako, naomba Mungu neema yako ya kibali, naomba neema yako ya utoshelevu ikaendelee kwa mtu huyu. Na kuombea Mungu akutie nguvu, na kuombea Mungu akuwezeshe, na kuombea Mungu akusaidie umalize mwaka vizuri. Nasi tunaenda kila kinyume na kila nguvu za shetani zinazojiinua mwishoni mwa mwaka. Anza kuharibu na kubomoa kila mipango ya giza, kila taarifa mbaya, kila vikao vya kipepo, kila roho za makafara. Yale makafara ya shetani tunayapinga kwa jina la Yesu. Tunapinga makafara juu ya nchi yetu, tunapinga makafara juu ya familia zetu, tunapinga makafara juu ya watu wetu wa karibu. Kama kuna yote kwenye familia anatumika kwenye nguvu za giza, anatumika kwenye uchawi, na anawaza kwamba mwisho wa mwaka huu afanye kafara kwa ajili ya mtu fulani, tunaharibu mipango yake, akafe mwenyewe, kafara ikawe kwake mwenyewe, isifanye kazi kwa yoyote. Sambaratisha, haribu kila kafara za giza, zibomoe kwa jina la Yesu. Teketeza mipango yote, piga kwa jina la Yesu. Yes, piga hiyo mipango, haribu kwa jina la Yesu. Vunja, vuruga kwa maombi, vuruga kwa maombi. Haribu kila mipango ya giza, haribu kila mipango ya kafara, haribu kila mipango ya kuzimu. Kila adui aliyefungua kinywa ili kunywa damu za watu, kila adui aliyefungua kinywa ili kukufanya umalize vibaya, mkatae kwa jina la Yesu. Omba kibali cha kumaliza vizuri. Kataa mashambulizi ya mwisho wa mwaka, kataa uchungu wa mwisho wa mwaka, kataa visasi vya mwisho wa mwaka, kataa kila mitego ya shetani, itegue kwa jina la Yesu. Mwezi Disemba umekombolewa, mwezi Disemba tunakukomboa katika jina la Yesu. Tunazuia mipango ya giza, tunazuia ajali zote, tunapindua kila ajali iliyoandaliwa, tunaisabaratisha isifanyikiwe kwa jina la Yesu. Tunaombea njia zetu. Kama una chombo cha usafiri, omba kwa ajili ya hicho chombo chako, mwambie Mungu nakiombea ulinzi. Naomba Bwana ukasimame mwenyewe, naomba Bwana ukakitunze. Tunakataa madereva wetu kutumiwa na shetani, tunakataa madereva wa shetani kufanya uharibifu. Kila ambaye alikuwa ameandaliwa kuleta uharibifu, kusababisha ajali, tunakemea kwa jina la Yesu. Ndani ya barabara zetu, nje ya barabara zetu, katika jina la Yesu. Tunatangaza ukombozi, tunatangaza ukombozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuombea mwezi wa 12 ukawe ni mwezi uliobarikiwa, ukawe ni mwezi ambao utaenda kuisha vizuri katika jina la Yesu. Tunavua mipango mibaya, tunavua kila ajenda iliyofanyika, tunavua kila makubaliano yasifanyikiwe kwa jina la Yesu. Mwezi Disemba umebarikiwa, mwezi Disemba umebarikiwa. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, hautakunywa damu ya ndugu zetu, hautakunywa damu zetu. Mwezi Disemba hautaruhusu mabaya tupate. Ninakuombea mwezi Disemba, pokea agizo hili, pokea agizo hili, pokea maelekezo haya. Ninakuambia kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba hautaleta uharibifu kwa mtu huyu, hautaleta aibu kwa mtu huyu, hautaleta mkosi kwa mtu huyu. Ninakukataa, usisababishe lolote katika jina la Yesu. Zaidi ya hayo, ninakuomba Roho Mtakatifu tusaidie, utuongoze, ututunze, utuelekeze, utuongoze mahali ambapo tutapita salama. Na tunaomba neema yako Mungu ikatulinde. Katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba pamoja nawe. Ikiwa unaamini na unapumzi, sema amen. Mungu akubariki. Tayari tumeisha uombea mwezi wa 12. Tutaendelea kutoa maombi ya mara kwa mara ili kuweza kuuisha nguvu za kiroho. Mungu akubariki. Rudie maombi haya, yafanye kuwa ni maombi yako ya mwezi. Utaona unavuka salama, na unaona baraka za Mungu zinaambatana pamoja nawe. Utaona mipenyo ikifunguka, na Mungu akupa neema ya kumaliza mwaka salama na kuanza mwaka mpya 2026. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho kwa urahisi zaidi, ingia YouTube, andika Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa au mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, kisha subscribe ili wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho, au karibu WhatsApp kwa kuniandikia jina lako na kile unahitaji ni kuhudumie kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini uko mtu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, ninasikia kuachilia sadaka yangu ya kumaliza mwaka au ya kuomba ulinzi wa Mungu katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Basi karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.